Biki la kinoma itakaofanyika tarehe 25 mwezi wa 12, yani Christmas. Haya yote ni ndani ya Ulambo. Tiketi zinapatikana shilingi 15,000, dabu 20,000. Wai tiketi yako sasa. Kumbuka usafiri wa kwenda na kurudi pamoja na chakula ni bure kabisa. Tiketi zinapatikana kwa Hussein Shivu, Jekonia Sekukula Ulambo, Teddy Jason Saloon, The Best Phone kanisani Mwamani, na kwa mke wa Jailosi Mama Dama. Njoo pamoja na familia yako tuweze kuburudika na kuelimika. Pikiniki!